uzimie yake na uende through in Jesus name. Mwanangu mimi nawabariki hivi siku moja mtanibariki. Juzi kulikuwa na msichana mwingine hapa juzi tu. Binti mdogo tu. Akaambia pastor nimeteseka mpaka mamake sio kama yuko hii kanisa. Mamake wana alikuwa anakuja hapa. Nimeteseka ya kutosha. Nipe hata hawa watu wa kamera niwasaidie kwa editing pale kwa ofisi. Nikamwambia mwanangu wewe ni mtu wa kupata kazi sio hapa ndani tu keti tu hapa ya editing. Pastor bora nimekula tunakambia hapana si bora umekula. Nataka upate mshahara. Nikamwambia hapa akaja Saturday moja hapa. Pastor nimeitwa Nairobi naenda kupanda ndege saa hii nifanye nini? Nikamwambia wafanya nini hapa toka. Nikamfukuza kwa ibada. Nani anakumbuka? Niliambia pitana pale na uende usikae kwa ibada. Na akaenda hivyo. Juzi 3 days back akapiga simu nikiwa na watu wa kamera. Nikamwambia mnajua huyu video call. Ako ngambo. Nikaona huyu akashika kucha. Nikamuuliza kwani ulemchumbia? Nikamuuliza ulemchumbia? Akasema pana. Atukojua yuko Kenya hii. Nikambia ndio huyo hayuko Kenya. Na akasema pastor natuma sacrifice yangu 5000 na sadaka 3000. Total ni 8000. Wanaona na wanasikia. Ndio wakaamini Mungu kama Yesu anaweza. Na akatuma immediately that same day. Wengi wameenda Canada, America. Hata wewe safiri uende na wenzako huko mtanisaidia nikizeeka. Amen. Huyo ni mgonjwa. Nani amekuja naye? Umekuja na huyu? Ni mama mkwe. Mamako mzazi. Anaugua nini? Yeye ndiye ataweza sema. Kwani wewe umemleta kwa sababu gani? Kwa daktari si unasema huko. Mimi nimemwambia tu tuende kanisa. Lakini najua anaugua hebu mpe. Mamangu. Eh. Ulienda lini mwisho kwa mganga? Kwa mganga. Yes. Anakuja nyumbani. Anakuja nyumbani. Mm. Sababu naona uganga iko kwa macho yake. Wewe unajua mganga anakujanga nyumbani? Mimi wakati walimleta kitu kwa. Au kwa? Hapana. Ulisikia? Eh. Mama ulikuwa nataka kuganga akufanye nini? Anakuja nyumbani wakati mtoto wangu mkubwa akaenda akamleta kwa sababu ile vitu yake vimepotea. Vitu zake? Vitu gani zilipotea? Chinkanga. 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 Ha? Kiswahili ngumu. Ni ngumu. Hakuna mtu akonielezea sahi. Kila mmoja anacheka tu. Chinkanga ni nini? Ama haiwezi semekana. Zile. Kwa kizungu ni nini? Ine full. Sasa nini ilifanyika mama? Zilipotea. Zilipotea. Za mtoto wako. Mm. Zinasaidia nini? Eh? Zilikuwa zinamsaidia na nini? Sikaenda, alafu akaenda akamleta huyu mganga wakati iko kwangu huko juu kwa nyumba. Na mtoto wangu anachenga chini. Akakuja akatumana mtoto wake akakuja akaniambia hebu kuja tuende nyumbani mgeni anakuja. Mgeni anakuja. Wewe mgeni anakuja akakuja. Tukaenda. Alafu akaniambia we mama kaa tu nikakaa tu wakati nimekaa zile vitu zilipotea zilirudi hapana sasa mganga ana nguvu gani anakuja tu atu amtavutie hiyo vitu mulimpata pesa ngapi 5000 5000 wakati anakuja kila siku anataka atumpea pesa 5000 5000 akaenda naye kila siku kila siku wakati anakuja
anasema kama nimekuja kukutafutia hiyo kitu nataka mnipee kitu. Anaitafuta muda gani? Kila siku anaitafuta. Kama anakuja na akuje leo, akuje kesho. Anataka hiyo pesa. Sasa akaweka akatuwekea dawa. Uh-huh. Akatuambia weka maji wa chiko ufunike na sufuria. Huyu mto huyu bibi ya mtoto weke, wangu. Weke maji kwa jiko. Wa chiko na sufuria. Na sufuria. Uh-huh. Akafunika huyu bibi ya mtoto wangu. Bibi ya mtoto wako. Akaweka maji wa sufuria kwake. Akafunika huyo bibi alitosha hiyo sufuria? Ya maji. Sufuria ya maji. Sufuria ya maji. Huyo bibi aliingizwa ndani? Akaweka. Akaleta dawa akaweka ndani. Sasa bibi anapikwa? Anataka kuwaosha mwili. Maji na sufuria imewekwa kwa jiko na dawa ndani. Ili kichemsha, ili kichemka, aoshe kijana wako na bibi yake. Wote hata mimi. Haya. Sasa wakati unaoshwa kijana wako pia yuko hapa. Akamwosha nyumbani wake na mimi akanioshea wajikoni. Hiyo ndio kutafuta kilichopotea. Mulikuwa natafuta kilichopotea. Akatuambia tununue kuku. Kanunua kuku moja na kijana yangu akanunua kuku moja. Kuku. Kuku. Akatuwekea wa kichwa. Simama huko. Simama. Akawekea kijana yangu mara ya kwanza. Alikata shingo? Akatuwekea anasimamisa kwa kichwa yangu. Kuku. Ajua kuku. Awezi chinja. Akawekea kijana yangu akamalizana na wewe akamzungukia hiyo kuku. Akakata na kisu kidole. Hiyo damu akaweka akachanganya na dawa. Akazungukia kijana yangu akamzungukia akasema hii bilecha binaenda. Akasema hii masaitani yote imeenda. Inaenda. Yeah. Akanianza mimi ngakaa. Akaleta kuku yangu hii nimenunua. Akaleta akaniwekea kichwa. Akakata kitore. Akachanganya na dawa. Akanisungukia. Akakuzungukia. Endelea. Akanisungukia hiyo kuku. Akakuzungukia hiyo kuku. Kuku. Akanipia simama. Ukasimama. Ingasimama kwa nyumba kwa kijana yangu. Akanizunguka hiyo kuku, akaniambia tuende jikoni alafu nikuose mwili. Akanipea akatupea hiyo maji tukakunywa. Ulibaki uchi? Ulibaki uchi? Hapana. Na unaoshwaje na uko na nguo? Haukutoa nguo? Nguo ngamwambia hapa ni kwa mtoto wangu, nitae nguo namna gani? Akaniambia we toa tu hapa, natoa hapa. Akaanza kuleta hii maji na matawe, akaanza kuniosa. Akaniambia nikuwekea kidogo tu, osa peke yako. Na kijana wako alimwasha akiwa ametoa nguo? Toi, anamwasha hapa na miguu. Sasa hamujapata hizo vitu? Hakuna. Akatuambia sasa nataka mnipee mahindi. Mnipee mahindi apate unga ya sima ya unga ya kuku. Aende atengeneze pusa. Aliacha kuku ama alienda na hizo kuku? Kuku akaenda nayo na mahindi pia. Sema Jesus! Mganga akikwambia nenda ulete kuku, mjamaa ana njaa, acha kutuchezea karata. Na hawezi anza na kuku bila unga, lazima aitishe unga.
Mwache mama nyinyi. Mama ongea yote. Yongea yote. Eh. Akachukua hiyo mahindi. Eh. Akasema anaenda kutufanyia kimira. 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 Kimia. Ya kimira. Kimila. Eh. Aenda atengeneze pusa. Alete na dawa achanganye na maziwa ya ng'ombe nyusi. Eh? Busa achanganye na maziwa ya ng'ombe. Eh, maziwa ya ng'ombe. Eh. Alafu alete na hii inaitwaje hii ditimo. Na kilikuru. Eh, aweke ndani. Ongea yote. Eh. Aweke ndani ya anachukua ikukati busa imekuwa ato achote aweke mkono inga kili sasa likoruku wakati chue na waka asubuhi na mapema au achukue hiyo busa akunywe na kimera yake aanze kufanya na mnainga asubuhi hiyo ni kimira nasema na kutufanyia aliwaletea busa eh aliwaletea busa kuweka anaenda anapikie kwake hapana mahindi ilienda hivyo mahindi inaenda hivyo na kuku na pesa 1500 1500 sijui inaenda hata 1700 hata nane kwa sababu anapewa siku ya kwanza 1500 wanasifiwe sasa kinachotesa huyu mama mtu anayekuja kwa nyumba yako anasema yeye ni nabii ama muombezi. Naomba Mungu akupe macho ya kiroho umjue na madhibao yake. Waombezi ni wengi lakini madhibao ni tofauti. Mwingine atakuja ni muombezi baada ya kuomba hata TV kwa ukuta utatoa utampa. Hata longi zako na koti atabeba. Amen. Bisabu pasiziki la nikataza, nisienda kuombea watu kwa nyumba. Nikazidiwa na njaa, nikambia baba nimezidiwa. Hii door to door ministry, suni ruhusu, kasema nisikupate. Ukienda, nisikie, nitakutangaza kwa TV. Nikabaki. Sasa, mganga anaongeza mzigo juu yake. When it comes to new life, nikiwambia toa sacrifice, hiyo roho ya uganga iliyowekwa kwa familia itoke. Mesikia alikuwa anachukua 1578. And she will come with 100. Pastor, navunja hii madhabahu ya uchawi. Hawezi ikaenda, because aliyeweka hizo vitu, alitumia pesa. Amen? Ni sawa na aliyepokonywa ndoa, binti alienda na kaenda kwa madhabahu ya wachawi, wakampa dawa. Yeye pia akaweka dhabihu kwa madhabahu ya wachawi, akapewa dawa. Wanaita bwanako Richard, Richard, Richard akakuacha. Na wewe ni mrembo sana. Na naye muita Richard, ana sura. Na kaenda na Richard. Ukabaki box. Binti mrembo lakini box. When you come to new life umepata watu watawa sacrifice. Naomba watenda kazi. Nendeni pale kwa lori msaidie kazi hapo kidogo. Ashas. Bwana sifiwe. Aliyeenda na ndoa yako hana sura, but because she sacrificed to the altar of wachawi. Bwana sifiwe. Sasa ana uwezo wa kuchukua bwanako. Alimdai katika madhabahu fulani. When you come to new life, unatoa 200 sacrifice yangu. Pasa, nilikuja new life nikatoa sacrifice. Sijaona bwanangu. Usinilaumu, what you gave to the altar is equivalent to what you want. It is equivalent to what you want. Kuna watu wako hapa mabwana zao walienda, wengine bwanake alitoka tu kwa nyumba usiku na kaenda hivyo. Hata ujui aliendaje na yuko wapi. Alikufa ama yuko wapi? Madhibao uliotoa bwanao kwa nyumba, hujui walitumia nini. Lakini unaidai tu na mdomo na daka nataka bwanako. Nataka bwanangu arudi. Pastor aomba. Nimesema zingine ni sacrifice. Ukishatoa inakuja.
Mpe Yesu makofi. Sasa mama, ni shida gani mko nayo sasa? Shida ni mingi. Kijana wangu wa tatu anaanza kukunywa pombe, sigara, sangine na nyasore. Anasika kamba. Anataka kujinyonga. Anataka kujinyonga huyu kijana wangu yangu. Anasika kamba mara ine. Anachukua kisu, anataka kujiua mwenyewe. Anakunywa. Sasa unajua ni madhibao gani kinafanya mtoto wako anataka ajimalize uhai wake? Hii ya mganga ni ya mbele kabisa. Unajua ni madhibao gani sasa inafanya kijana wako ajiue? Ajiue. Anakunywa hata tawa, anakunywa mara ngapi? Mara tatu. Ili ajiue. Ni madhibao gani hii inatesa hii familia yako hivi? Sijui. Nani alifanya yote? Sijui hata bwana yangu sio anakuwa alikuwa namna gani. Wakati anakuja hapa kwe, anakuja kwaka hapa, hakuna amani. Anakuja, anachukua panga, ananyorosa watu kwa boma mzima. Hata saa hii ataikani akuje kwake. Anataka kunyongwa na kisungusungu kwa sababu hakuna amani. Hata watoto wake hakuna amani na watoto wake. Anatufanyia vibaya, hata huyu mtoto anakunywa nyasore na pombe, anamfanyia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Vunja madhibao ni kuombe iishe. Nimekuja siku ya pili leo. Leo ni siku ya pili. Unasikia mwenzako anasema? Amina, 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 amina. Asante. Vunja madhibao ya waganga, madhibao ya uchawi. Amen. Kilichopandwa hapo kitakutesa bure na familia yako. Amen. Jana mwingine alibeba hapa ile nini kubwa ya wachawi. Sileto hapa jana. Simuliona hapa jana. Wakati wa sacrifice wakasema, pastor, hii ni ya wachawi. Iko na kamba. Si iko wapi? Iko wapi? Wananijua kweli. Umesikia nimesema nini? Haleluya. Ninakupenda. Yesu ninakupenda. Kwani mtu amechukua? Ninakupenda. Ninakupenda. Bwana. Ninakupenda. Bwana. Haleluya Bwana. Ninakupenda. Mtu alikuja kuvunja madhibao na kaleta na hii. Hii inatesa familia. Wakachoka. Hata Sunday kesho utaona nyingine imeletwa hapa. Kuna nyingine walibakisha, ni nzito kubeba. Nikamwambia bebe ni nitawalipia fare. Watu wamechoka na uchawi, wanavunja haya madhibao. Nami niko hapa nazivunja. Kila wachawi lazima wasarende uchawi. Haleluya. Baba nimekuona. Yesu nimekuona. Bwana. Nimekuona. Baba nimekuona. Nimekuona. Bwana.
na kuombea. Sasa bwana ya bwana hii bwana yangu akona bibi mwingine. Wakati nimeamuomba pesa ya kununua tambolea ya kununua chakula ameniambia sina pesa. Akona bibi ya bibi mwingine ya mtu mwingine akona watoto wakubwa. Kama bachuku anaanza anaendelea kusomesa watoto bachuku wa mama. Tumeteseka nimeteseka na watoto wangu, tumefanya kondrogita, tumepata chakula. Nimefanya kondrogita, mnafanya wapi? Kibarua ya kondro. Kibarua inaitwa? Kondrogita. Kibarua ya wenyewe. Kibarua inaitwaje? Ya, kibarua. Umeita? Kibarua ya wenyewe. Umeita? Kondrogita. Maajabu ya Musa. Sasa mzee yuko. Musa yuko hapa. Nimlete kwa nyumba. Ah, hapana, atakuja kuninyonga. Haya. Haya. Huyu msichana wako nataka nimuongeleshe. Huyu ni mamako? Ndio. Ushawayonja pombe? Mimi? Eh. Hapana. Uko na bwanako? Eh. Nataka nimtoe kwako sasa. Sijaelewa hapo. Nataka nimtoe bwanako ubaki peke yako. Hapana. Ha? Nataka niwatenganishe. Hapana. Na sasa kama hapana, mbona unaambia mamako asikaribie babaki, bwana babako? Najua ni vile tunaona anakuja na ukali. Sasa bwanako hajakuwa na ukali kwako. Maana kawezi akashauri mamake mwambie hapana baba asikuje nyumbani. Wataka mamako abaki peke yake na wewe uko na wako. Atakaposikia baridi atapata joto wapi? Wewe unasikia joto, si ndio? Sema tu yes. Ndio. Ndio. Wadanganya mamako. Yeah. Wadanganya mamako. Manake unamwambia nikisikia kwamba akatae baba sirudi kwa nyumba. Kama ni mpango wa kando. Nimekuambia ni kama ana mpango wa kando. Nimesema nimelete kwa nyumba. Unasema pana. Mbona walea? Si ungeacha hiyo story. Nakuuliza tena. Nilete bwanako mama? Yeah. Nilete mzee? Sai anakuja saa nyingine wiki. Nimfunge kwa nyumba sitoke tena. Ndio. Amina. Amina, amina, amina. Mbona hii amina itoki ndani ya. Mbona ulikataa mwanzo nisimlete? Nimekataa kwa sababu ni mkali. Anauza samba amemaliza yote kwa sababu ya wamamba. Sasa hivi nimeteseka na watoto wangu. Sasa kama ulikuwa umtaki arudi kwa nyumba, mbona umeleta kesi yake hapa? Mbona umeleta kesi yake kama utaki arudi kwa nyumba? Because mimi sitaki utafute mali ya huyo mzee asiuze shamba akopate chakula, lakini yeye umtaki, hiyo ni ex. Ushaonja pombe? Nataka tu akuche, lakini ushawahi onja pombe? Kunywali. Yes, taki. Ha? Sikunywa hata pombe. Sasa mwambie msichana wako niache mzee arudi, mwambie. Wacha tu mzee baba yako akuje nyumbani. Yes. Bwana sifiwe. Hizo ukali zote Yesu atanyamazisha. Atakuwa mtu mzuri sana. Ni sawa. Ni sawa. Alafu ongea na huyu mvunje ya madhibao ya kiuchawi. Huo kaa katika familia. Itawatesa bure. Mpe Yesu makofi mazuri.